picha the hustle. Hii tunasema ni show ya mwananchi, show ya mwananchi sababu tushafika mjini. Itakuwaje this week? Tunaangazia Felinuts. Felinuts inamaanisha nini? Inamaanisha tunakutana na mama ambaye mrembo kweli anatamanika kwa kazi yake nzuri ambapo anatengeneza peanut butter. Anachukua njugu wacha nisiwape uhondo wote, lakini ungana nami Tabitha Muthoni tunapoenda kusoma mengi kutokana na hii biashara ya kutengeneza peanut butter kutoka kwa njugu. Karibuni. In the streets of Kawangware, the hustle and bustle of life goes on as normal. Here, Felistas is having her first customer of the day. Wait for her to finish and she narrates to us her business journey. Basi Felinuts, nakwambia watu hapa washajua mama mrembo mzuri anatamanika, anatengeneza nuts ama butter na tukipenda. Lakini nataka utuambie jina lako kamili, waitwa nani? Jina langu kamili naitwa Felista Muthoni. Aha, kama mimi Unaitwa Felista Muthoni? Muthoni, okay. Ndio. Aha. Yeah. Sasa hii kazi yako ya nuts ulianzia lini? Ama nini ilikusukuma? Ama ukaketi ukasema, mimi naweza fanya kazi ya nuts. Yaani unasiaga, unatengeneza butter yenyewe. What pushed you ukasema unaweza fanya hii kazi? Wacha niseme kusema ukweli, sikuanga na idea hii kazi. Aha. Lakini kuna mahali nilikuwa nimeweka biashara yenye sio ya nuts. Ilikuwa biashara gani hiyo? Ilikuwa biashara ya kuuza marimari hivyo. Alafu nikaona hiyo biashara ni kama haiendi vizuri. Nikaona kuna njugu zilikuwa zinauzwa hapo, kulikuwa na store ilikuwa inauza njugu. Ilikuwa wapi huko? Huko 56 Kawangware. Bado tu Kawangware. Hii Kawangware. Nikaona hiyo biashara inipeleki vizuri. Nikafikiria kama naweza uza njugu. Kwa kweli ile kazi ilikuwa imenipeleka vibaya kabisa. Venye nilikuwa nafikiria hata kurudi kwa nyumba. Paka hata sikuwa na pesa ya kuanza ile kazi. Nilikuwa nimebakisha pesa kidogo kama 210. 210 bob. Yes. Aha. Ile na nikaweka kameza kadogo hapo. Na nikatoa jiko kwa nyumba, jiko yangu yenye nilikuwa napikia na sufuria. Nikaanza biashara yangu, nikanunua tray. Nikanunua njugu kilo 3. Hiyo wakati njugu ilikuwa inatoka 70 per kg. Nikanunua kilo 3 ya njugu. Nikaanza kukarangia pale kwa barabara. Nikaendelea hivyo, ikaenda hivyo, ikakuwa jioni nikiusa, the following day nilinunua kilo 5. Sasa siku ya kwanza yenye uliuza faida ya pesa ngapi? Niliuza faida kama ya 400 hapo. 400 first day. Njugu ilikuwa na pesa. Kazi wewe. Nani anafunga biashara pia ni one umemake profit ya 400. Na umenunua kilo 3. Ya 70 kilo 170 times 3. Hiyo ni 210. Yes. Sasa makani yako na jiko yako hiyo hautuhesabu bei, si ndio? Sasa faida ya 400. Nilipata faida ya 400. Haya basi, sasa second day ikakuwa vipi? Second day nikauza, ikaenda hivyo, ikasimamia 5, 5. Nikaenda hivyo nikienda 6. Nikaenda hivyo nikienda 7. Nikawa napika kilo 10. Sasa hii njugu yenye unapika ni yenye unafunga kwa karatasi? Ni ile nafunga kwa karatasi na usia watu wakipita. 5, 5, 10, 10. Wow. Hiyo wakati siku anatengeneza peanut. Nilikuwa tu nauza njugu peke yake. Alafu nikaenda hivyo, nikajua kusiaga unga, unga ya njugu. Aha, sasa hii idea yote ya njugu, uliona mtu akiuza ama ilikuja tu kwa akili? Niliona mtu akiuza. Borrowed idea. Sasa nikaendelea hivyo, nikanunua mashine ya kusiaga peanut. Hiyo wakati nikiwa tu kwa barabara. Huu ulikuwa mwaka gani? Ilikuwa kama 10 years ago. 10 years ago. Yeah. Nikaiweka kwa nyumba. Sasa vile niliweka kwa nyumba, nikawa sasa nakarangia njugu hapo na jiko, naenda nayo kwa nyumba, nasiaga peanut, nanunua container. Nasiaga njugu. Nasiaga njugu yani, sorry. Nasiaga njugu, sasa inakuwa peanut. Ndio nauzia hapo tu kwa kakibada. Mashini, hapo kwa pesa, ulimunua mashini na how much?
hiyo wakati mashine ilikuwa inatoka 35,000. 35,000. Yeah. Ulisave aje from 400 mpaka ikafika 35,000 ukanunua mashine? Niliingia chama hizi za wamama. Eh, na save na save mpaka nikaona nika save kwa bank naona niko na pesa. Niseme kwa ule mama mwenye anakutazama pia anataka kuweka biashara kama yako kama pia mzee unaweza sema ulisave for how long? Ulikuwa ukisema kwa siku pesa kama ngapi ndio ifike hiyo 35,000? Kwa siku nilikuwa natoa chama kama ya 400 kila siku. Naweka 400. Sasa iseme hiyo faida yako watu walikuwa naweka kwa chama. Nilikuwa naweka faida kwa chama lakini kuna ile nilikuwa nabakisha saa zingine naenda ukinunua mboga nanunua kaunga hivyo hivyo. As she narrates her story, I'm thinking, how much does the SME sector contribute to Kenya's economy? And at the end of the day, how much do they get in return? Analyzing data from the World Bank, small and medium enterprises represent about 90% of businesses and more than 50% of employment worldwide, while formal SMEs contribute up to 40% of GDP in emerging economies, creating 7 out of every 10 jobs. In Kenya, official statistics indicate that SMEs constitute 98% of all business in the country, creating 30% of the jobs annually, as well as contribute 3% of the GDP. According to the survey, 80% of the 800,000 new jobs created in the year came from the informal sector, which is dominated by the SMEs. However, a survey by the Kenya National Bureau of Statistics released early 2017 indicates that approximately 400,000 micro, small, and medium enterprises do not celebrate their second birthday. Few reach their fifth birthday, leading to concerns of sustainability of this critical sector. Haya basi sasa tuendelee na story yako. Sasa vile niliendelea hivyo nika save ikafika nikaona niko na 35,000 nikafikiria kununua mashine. Nikaiweka kwa nyumba sikufungua immediately kazi. Venye sasa nilikuwa na siaga pina ati nikiuza hapo, nikauza hapo. Nikafika mahali naona, nitatoboa kweli. Nikaendelea tu, nikajipa moyo. Watu nao walikuwa napenda pinati yangu, sababu ilikuanga mzuri. Na ni natural, hakuna kitu nimeongezea. Sijaongezea nini, chemical yoyote hakuna. Ni njugu tu, Tosha gari. Sasa nikaendelea hivyo, nikaona kununua chupa. Kwa hawa wanauza moja moja ni pesa mingi sana. Kuna mzee mwingine tulikuwa tunakutana kwa store ya njugu. Akaniambia hizi chupa naweza nikakusaidia mahali unaweza zitoa. Nikamuandama mpaka akanipeleka kwa Australia kwa kampuni. Sasa nikawa naendea chupa zangu kwa kampuni. Bado niko kwa nyumba. Nikaanza kuziweka kwa nyumba. Nikaona hii nyumba hata hizi chupa zitoshei hapa. Imekuwa umegeuza ikakuwa biashara. Ikakuwa biashara na ni kwa nyumba. Sasa unaona haiendi vizuri. Nikaanza kufikiria nitafute nyumba. Najiuliza nitaweza. Mbona ulikuwa unaona ni kama hauwezi? Unajua ni ile uoga ya biashara. Lakini mimi nikitaka kitu huwa sirudi nyuma. Nasema naogopa na tena na naendelea. Nafanya. Na hakuna kitu nishaijaribu. Inani let down, inani shida. Sasa nika tafuta nyumba. Nyumba nayo huku kupata ni ngumu. Kabla sijatafuta nyumba, kuna mahali bado nilihamia, nikawa nauza njugu. Tukakuja tukabomolewa nyumba zetu. Barabara ilikuwa inapitia hapo. Sasa nikashindwa naweza fanya nini? Kwa sababu sasa hapo tuliambiwa tusirudi. Lakini nikiwa pale, nikiwa kwa nyumba nilikuwa nafikiria venye naweza nunua jiko niache kukaranga na sufuria ndogo ya nyumba. Niache kukaranga na jiko, ninunue mashini ya kukaranga ya stima. Sasa nikaanza kupika. Sasa hiyo sasa nimesave niko na pesa. Sasa mashini ndio inanishinda nitatoa wapi? Nikafikiria nikaulizia kuna mtu alikuwa na mashini akaniambia, nikaambiwa na mtu. Ndiyo nikaenda, nikanunua hiyo mashini, tena sikuwa na nyumba. Nikatafuta mahali, nikaweka hiyo mashini. Kuweka hiyo mashini, kakaa hapo, karibu miezi mbili. Sina nyumba, lakini nataka nyumba. Kuna ile imani, yenye mekusikua, kanunua mashini, ukaiyeka. Sisi unangoja Mungu afungue njia, upate mahali. Nipate mahali pa kuuzia.
nikatafuta mahali nilipata nyumba nayo stima kwa sababu hii mashini inataka moto mingi. Mahali nilienda hiyo stima ilikuwa moto kidogo. Sasa nikiweka mashini yangu moto inazima. Nikakaa hapo mwezi moja, nikaona hakuna biashara nataka na hakuna biashara nafanya. Nikaenda hivyo ndio nikapata hapa. Nikaona hapa nikakuja nikaongea na mwenyewe. Nikamuuliza kama anaweza niwekea nafanya biashara kama hii na ninataka moto nyingi kama anaweza niongezea waya ziweze ndio nikakucha. Njugu inahitaji moto na unakushanaje? Moto ni ile ya kawaida lakini waya ni tofauti. Sasa hapo umekaa kwa miaka mingapi mama mdau? Hapa nimekaa kwa miaka 2 sasa. 2 good years. Yeah. Na biashara iko vipi? Biashara iko poa. Uh-huh. Kwa sababu sijawahi sema ati nimerudi kwa mfuko nilipe nyumba. Hiyo ndio kitu ya kwanza unasema ni asante. Hata mwezi wa kwanza si kurudi nyuma ati niseme natoa pesa kwa mfuko vile tunaambiangwa tungojee miezi 6. Ndio ati ujue kama uko kwa biashara ama umeondokea. Sasa sijai rudi nyuma. Aha, awesome. Sasa njugu zako waendea wapi ama market yako? Source mahali unaanzia kwa njugu zako ni wapi? Mimi huku kuna serious wanauza njugu. Tena huko ndani ya soko? Niko ndani ya soko. Sasa uprefer kuendea huko kwa sababu wanachagua. Ni safi. Ni safi. Aha. Sasa sababu wanachagua ndio na prefer kuchukua kwao. Sababu imechaguliwa. Wako na watu wanachagua. Ukitaka yenye ijichaguliwa, lakini sababu mimi natakanga ile safi, ndio naendea ile wamechagua. Itaenda haraka. Sasa kuna aina tofauti ya njugu ama njugu ni njugu? Hapana, njugu sio njugu. Kuna njugu ndogo kabisa, tule tudogo kabisa tuwa red. Na kuna ingine inaitwa njugu red kubwa. Na kuna ingine ya white. Zote zinatengeneza bata, lakini kunalingana na mtu ile anataka. Kama hii ya kubwa ya red, utu tudogo tuwa red, tuko na peanut, tuko na sweet, very sweet. Hiyo watamu. Na kuna hii ingine tena, hii red kubwa. Aina hiyo sukari mingi, lakini bado ni tamu sana. Na hii ya white, aina peanut, aina sukari mingi. Na tena ni mzito kidogo. Na zote bei yake ni moja? Hapana. Kama hiyo ya red iko chini kidogo kuliko hii nyingine. Haya basi sasa tunaweza ingilia kwa process vile unaifanya. Yes, tunaweza. Felistos takes us through the whole process of making peanut butter. First is the weighing of the nuts in kilograms brought in by her customers. The kilos determine how much she will charge them. Afterwards, the nuts are cooked in this machine. They are then ground into fine peanut butter. After grinding, a preservative is added. This is something the client can do for themselves. They can buy bottles for packaging from Felistos brand and get a Kenya Bureau of Standards license for marketing. This is a compulsory procedure as stated under the Kenya Food and Drugs Authority Bill. The profits and how they sell is absolutely up to them. Haya basi, on that note we take a very short commercial break, lakini tukireja na kuambia muna mengi ya kusoma kutoka kwa hii biashara ya kutengeneza peanut bata ukitumia njugu. Nimesema hivyo kwa sawa. Haya basi, we take a short break, tunarejea, usidondoke wewe. Karibu tena na leo na kuambia mambo ya menuga kunoga humu jikoni mwa Felinat. Alright, sasa before tuende break, tulikuwa tunaangazia process ambazo zenye unatumia hapa ili iweze kufika. Yani isha kuwa hapa, isha pack na kila kitu. Tunaweza sema kama hii ni how much? Kama hii, kwa saa hii inatoka 130 kwa sababu njugu zimepanda bei. Lakini saa hii ilikuwa inatoka 100. Yeah. Na hiki? Hii kwa sahi ni 200. Yeah. Sasa hii ni half, hii ni nusu na hii ni kwata yake. Sasa kwa kampuni tuseme hizi chupa mnachukua na how much? Kwa kampuni? Kwa kampuni kama hiyo kubwa ni 2000.
sijaangalia vizuri. Haya basi hamna shida. Tunaweza sema the best mode of marketing yenye umeweza kutumia ili watu hapa wajue chenye unafanya. Tunaweza sema ni gani? Yenye ilifanya watu wajue ile kitu nafanya, nilikuwa naenda huko kwa silio na waongeresha. Kwa sababu customer wangu ni wale wanakuja na wakarangia njugu na wasiagia na wapakia, tena nao wanaenda kuuza. Sasa ndio wajue niko hapa, nilikuwa naenda huko njugu zinauziwa. Nikiona mtu amenunua njugu na amenunua chupa na muongeresha. Tena nikaweka advertisement ya billboard. Aya, poster for Felinat. Sasa mtu akipita anaweza kusoma, anaona pale ni nini inafanywa na anataka kujua. Sema ile siku nzuri yenye umeuza kauza, tunaweza sema unaweza kutengeneza faida kama how much. Na pia ile siku yenye watu leo wajisikii kukuona, wajisikii kuongelesha, tunaweza sema umetengeneza kama ngapi? Apparently, roughly hapo. Kama tuseme nikiuza vizuri, naweza tengeneza hata 1,000 ama 3,000. Sasa umesema customers wako wengi ni wenye wa huko sokoni, wenye umeenda kuongelesha, lakini pia kuna wapita njia wengine wenye wanakuja. Kuna wapita njia wananunua hata yangu natengenezanga ile ready, wanakuja wa nyumbani wenye wanaweza enda wanataka kuenda kukula. Kuna watu wanakuja kununua. Wanakuja tu wananunua hapa directly from Wanakuja wananunua, wengine wanaleta njugu kama imekarangwa. Mimi kazi yangu ni kuwasiagia. Hawataki wakarangie. Sasa na wachaji tu kusiaga. Sasa tunaweza sema nini unafaa uzingatie kwa hii biashara yako? Yaani kitu kama usafi, nini, vitu gani unafaa uzingatie mahali hapa ndio biashara iweze kusucceed? Hapa kuna usafi kwa sababu ukikuja asubuhi lazima uoshe kila siku zile vitu unatumia, unaosha, unapanguza vizuri. Kila kitu inakuwa safi. Na mashine yenyewe nimeona ni chuma. Hiyo unasafisha vipi? Chuma ni mashine, ni chuma lakini iko na inaitwaje? Ndani iko na ile nini? Inajisungusha yenyewe. Inajisungusha yenyewe lakini ndani ni ile mabati yenye haishikangi uchafu. Sasa nawe Felista unaamka saa ngapi? Sababu naona biashara imenoga kunoga. Asubuhi unaamka saa ngapi ndio ukuje ufungue mahali hapa? Mimi naamkanga 5. Najitayarisha kwa nyumba, lakini kazi inafungua saa 1. Sasa unapata labda wasichana wa kazi washafungua, makazi yako umeigawanyisha kivipi mahali hapa? Natakanga hata kama msichana hako, na mimi pia nakuwa. Ndio kazi yangu inaenda kulingana na vile nataka. Una wasichana wangapi wa kazi? Niko na msichana mmoja, lakini wale tuseme wale wananitegemea ni wengi. Kwa sababu wao wamama wenye wanakuja wanasiaga hapa, wanaenda wanauza. Si unaona wanakuja hapa ndio nawatengenezea, wanaenda pia nao wanauza. Kwa hivyo nikikosa kukuja nitafungia wengine. Nitafungia wengine bado niwafanyie kazi. Na jioni nafunga kulingana na kazi penye iko. Ukiwa na product ya customer huwezi iachia katikati. Lazima umalize. Kuweka biashara kama hii lazima uhitaji vitu mengi kama legal permits. Nini nyingine ama nini hizo mtu anahitaji kuweka biashara kama hii hapa? Kuweka biashara kama hii lazima ukue na hiyo barua ya kanjo. Unakuwa na barua ya health. Health muhimu, Yeah. Na tuseme unapewa ya mwaka mzima ama unapewa ya miezi? Unapewa ya mwaka mzima. Sasa tuangalie challenges za Felista. Zile challenges zenye ambazo umezipitia kutoka uanze mpaka sasa, umeweza kukumbana nazo kivipi? Tangu nianze kuna mambo mingi, changamoto unapata. Sometimes unaweza kuwa unataka kuendea chupa na sina gari. Tuseme ule mtu anatumanga ama ule anajua process. Unajua ukienda kule lazima ujue utaenda hapa, uende hapa. Kwa hivyo lazima ukue na mtu mwenye anajua chenye umemtuma. Tuseme saa zingine yako hapatikani. Unapata hauna chupa.
kazi. Ah, mwenye unatuma ni msichana wa kazi ama nani unatuma? Ah, niko na driver mwenye ako na gari natuma. Aha. Yeah. Mm-hmm. Eh. Aha, na sasa competition niko namna gani? Maana hapa kuna mwingine ameona hii kazi yenyewe unafanya akasema, "Hey, hata mimi naweza fungua kama hiyo ya Motoni ama ya Felista, naweza enda nifanye kama yeye." Competition iko aje? Competition iko, aha, lakini kunalingana na kazi ya mtu. Aha. Kwa sababu kama mimi customer wangu wanakujanga na nikiwasiagia peanut wanafurahia. Kwa mfano, kuna customer alikuja wenyewe ndio wanakujanga kuniambia. Mimi niliwatafuta lakini baadaye wananitafuta mimi. Kwa sababu kuna customer wanakuja hapa, mwingine anakuambia anakuja unamsiagia anaenda. Anaenda anauza peanut yake. Customer wanaoja ile peanut. Alafu tena tuseme kama kuna wakati mwingine siku anasikia vizuri akanipata si yuko akaenda kwingine. Customer wenye alienda kupelekea wanaikataa. Wanamwambia hii sio kama ile unatuleteanga. Mwenyewe hata wananitafuta sana. Wananiambia ile hii peanut yako imefanya customer wangu siwezi hata enda kwingine. Kwa sababu kwa hivyo kazi yangu iko sawa kwa sababu iko peanut yangu iko sawa. Inajiuza yenyewe. Na mbona ujeka branding yako karatasi ujeka? Sasa niko kwa hiyo process. Ndio nafikiria sasa. Haya basi sasa tunaweza sema maybe in the next 2 or 5 years Felinuts tunaiona wapi? Mnaiona kwa supermarket. Aha, wow. Aha. Yeah. Kwa supermarket wapi kwingine? Ama hayo ndio maana. Hata nikiweza naweza peleka hata nje ya Kenya. Wow. Nikiweza. Yeah. Lakini hakuna ile haiwezekani. Yeah. Kwa Mungu. Kwa Mungu yote inawezekana. Yeah. Yes. Sasa Felista, kuna mama kama wewe nyumbani ameketi, anasema hana kazi. Anangoja aletewe mahali pale. Na pia kuna yule mwenye yani hana idea yani ni nini anaweza fanya na maisha yake. Unawezaje advice mtu kama huyu, wewe kama vile umekaa kwa hii biashara for over 10 years now? Unawezaje advice watu kama hawa? Mimi naweza wa advice hakuna ile pesa kidogo kwa biashara. Kwa sababu kama mimi hata ni pesa si lazima upewe na mtu. Unaweza wewe mwenyewe ukasave. Una save kidogo. Kusema ukweli hata ukikaranga njugu kilo 2 si utauza. Hautauza venye ulinunua. Kama mimi ningekaa kwa nyumba ati niseme sina pesa niko na 200 singeona singefika hapa niko. Eh, mimi nasemanga ule mama anakaa kwa nyumba saa hii ile maisha tuko ni ngumu sana. Yeah. Sasa lazima ujitahidi ndio mtoto wako hata aweze kukaa maisha mazuri na uweze hata kusaidiana na mwenye mko na yeye. Yeah. Stuck at home and no idea what business you could put up in this economy? Well, with 5,000 Kenya shillings, you could start a soap making business. You will need water, lye, and oils of your choice. Procedure: weigh the water and lye. Mix them together. Work in a well-ventilated area and wear gloves and protect your eyes. Stir until fully dissolved. Weigh your oils and add into the mixture. You can use a blender to mix well. The consistency will thicken after some minutes. Afterwards, you can add other essential oils and perfumes, colorants as desired. Pour the consistency into a shaped container. Allow cooling for a day or two and cut the bar soap into desired sizes. Next, think of your marketing bit, how you're going to promote your product, where you will sell from, and most importantly, pricing, of which profit making should be the main goal. Haya basi, hayo ndio tulikuwa tumekuandalia siku ya leo na kutoka kwangu Tabitha Muthoni. Na mimi Teresa Muthoni. Aha, tunasema shukrani sana wewe kwa kutazama hiki kipindi cha The Hustle na tuonane tena next week kwa edition nyingine ya The Hustle na... Wa mama tuendelee kuhasu. Aha. Na tusiogope. Biashara ni biashara. Hata kama ni biashara ya njugu. Watu wanaonanga kama njugu haiwezi kukupeleka mahali. Awesome. Yes. Super amazing. Kwaheri. Yeah.